ya geti nacheza. Nje ya geti? Ulikuwa nje ya geti? Ndio, kwani kuna tatizo? Amna, sio kwa nje ya geti. Bebe supu. Bebe supu. Nini? Yuko wapi? Umeona Kindege? Huyo mtoto sio wa kawaida. Nilikwambia huyu mtoto ni mchawi. Nadhani mwenyewe umejionea kwa macho yako. Hapana Jeni. Jeni niambie naota. Yaani niambie nipo kwenye ndoto, yaani nimelala kabisa. Jeni sio kweli. Sijaona kwa macho yangu, si ndio? Naota je? Wewe hauoti. Hii ni kweli. Wala hauwezi kuota saa 3 sasa hivi uweze kuota. Hauwezi kuwa naota. Huyo mtoto ni kweli tumemwona sisi wenyewe kwa macho yetu. Yaani hadi umemfunika kabisa na gunia. Na miguu kabisa ilikuwa inatikisika. Alafu useme ilikuwa ndoto. Wewe. Hapana Jeni. Hii sio live. Jeni mimi naota. Jeni, mimi naota nipo kwenye ndoto. Jeni sio live. Inawezekana eti mtoto namfunika kabisa, afu anapoteaje? Jeni hii ni ndoto. Na niambie kabisa mimi nimelala, nipo usingizini. Yaani ni ndoto. Jeni niambie kweli. Niambie niamke basi niamshe Jeni, nipo kwenye ndoto mwenzio. Wewe Kidege wewe, nitakupiga bao moja. Utoke kwenye usingizi wako. Maana haiwezekani useme kama unaota wakati ilikuwa ni kweli kabisa. Hadi tumetoka kabisa mpaka kutoka kwako hadi hapa nje unasema ni ndoto kweli? Huyo mtoto alikuwa umemfunika kabisa na gunia, alafu unasema ulikuwa unaota? Haiwezekani, huyo mtoto ana maajabu. Yaani mtoto ni wa ajabu sana. Mtoto wa ajabu? Kwa hiyo na maana huyo mtoto ni mchawi. Hasa nisikilize Jeni. Yeye kama anajikuta mchawi, mimi kigagula. Yaani mimi zaidi ya uchawi wake yeye. Ila hapana Jeni, bado hajaniingia akilini. Nisikilize, hiyo ni ndoto. Na hiyo ni mawazo yetu. Sisi tulikuwa tunamwaza kwa muda mrefu Jeni, na watu hivyo ingia ndani nikaona kama namuona pale. Nikaenda kufunika naye gunia, lakini hiyo ni mawazo Jeni, sisi hatujamuona Jeni, hatujamuona. Kidege, acha kichaa chako. Naomba usitoke kutoka kwenye usingizi wako. Nakwambia hii ni kweli, wala hakuna yani hamna ndoto ya namna hii bwana. Ilikuwa ni kweli, huyo mtoto ni mchawi. Nakwambiaje? Fanya mbinu ya haraka huyo mtoto umtoe ndani ya nyumba yako. Atakuja akuloge, shauli yako. Fanya haraka umtoe. Okay Jeni, nimekuelewa. Sasa sikia, fanya hivi. Sasa muda umeenda, huu muda ni usiku sana. Na Bella atakuwa karibu kurudi nyumbani. Cha kufanya wewe, nenda nyumbani, alafu kesho ukija, tutajua tunaikaje sawa. Wewe nenda nyumbani. Basi sawa, ngoja niende. Lakini kesho lazima nirudi. Tena lazima nirudi kwa kishindo. Tulijadili hili swala vizuri, sawa? Basi sawa Jeni. Wewe nenda. Mimi sasa hivi ngoja niende. Sawa Jeni. Wewe blaza Kichi, unaenda wapi sasa? Nakuuliza unaenda wapi? Au umepatwa na nini wewe? Juzi umetoka huko amekupiga amekuumiza, unakuja hapo unaanguka. Alafu sasa hivi unataka kutoka, unataka kwenda wapi? Wewe kaka, kaa utulie nyumbani basi. Unataka kwenda wapi? Unawapambania wao lakini wewe hajui faida yako. Kwa nini kaka? Wewe unataka kupiga wakuue, si ndio? Sebiga, kama imepangwa mimi niende nikafe kwenye ile nyumba, basi acha niende nikafe. Kama imepangwa basi mimi niende nikaumie katika ile nyumba, basi acha niende nikaumie mzee. Yaani moyo wangu umekuwa mgumu kabisa kukubaliana na matokeo. Kwa sababu kuna muda ni moyo wangu unafukuta, yani unawaka moto. Hautaki kabisa kukubali kutoka kumsaidia yule mwanamke Sebiga. Kwa hiyo kama inaonekana nikienda pale nitakufa, hata nipige hata niumiza, basi acha niende pale akaniumize mzee. Yaani acha niende nikaumie. Kwa sababu mimi ndo chanzo Sebiga. Yaani pasi na mimi basi ndo yule mwanamke asingekuwa matatani mpaka sasa hivi. Yaani nimeharibu ndoa ya watu kwa mikono yangu mimi mwenyewe mzee. Kwa hata kama kuitengeneza, acha nikaitengeneze mimi mwenyewe kwa gharama yoyote ile mzee. Ikatokea nimeumia, ikatokea nimekufa, basi Mungu ndo anayejua kitu gani ambacho naenda kukifanya pale. Ni hilo tu Sebiga. Kwa kaka umeamua kujitoa sadaka kwa ajili ya jambo ambalo halikuhusu na wala hayahusiani kabisa na kwenye familia yako. Baada ya udili na familia yetu hapa tuna shida kubwa sana. Wewe ndo unadili na familia ya watu. Wewe nakuhusu nini? Nakuuliza nakuhusu nini? Sister anaumwa. Bado hujajua hali yake. Wewe mwenyewe bado hujakaa sawa. Alafu hata kuondoka nenda wapi sasa? Yaani kaka hata sijui umekutwa na nini kakaangu. Sebiga, nisikilize. Kwani
kipindi chote hicho ambacho na huwa anaenda hospitali huendi kuniwakilisha? Au mimi sipambani kuhusu dada yangu? Si focus kuhusu dada yangu. Ili pia nalipigania linanihusu Sebiga. Yule mdada mimi kumpambania pia inanihusu, inanilazimu nifanye hivyo kwa sababu mimi ndo chanzo. Mbona uelewi mzee? Sikiza Sebiga. Nimeshakuelekeza. Mimi lazima niende nikapambane juu chini. Hata kama siko sawa kiafya, hata kama kichwa changu hakiko sawa mzee, hata kama sijalikava, hata kama nimetoka kuumia juzi, lazima nipambanie mpaka awe sawa, yani mpaka ndo wale dada iwe sawa. Yani mpaka nihakikisha ule mwanaume ananiambia ukweli. Kama anafanya yote haya kwa kosa la kuhisi mke wake amemsaliti au kuna mpango wa kando ambao unafanya asikubaliane na matokeo, aendelee kumtesa mke wake mzee. Yani mpaka amani ya ule mwanamke ipatikane. Kama tatokea mimi nimeenda kuumia basi baridi. Acha nikafie pale mbupo mfupa safi na salama mwanangu, dole tu mshikaji wangu. Nadhani nimemaliza. Na kuhusu sister mzee, mimi napambana vile vile. Kaka, wewe blaza kichwe. Kichi. Blaza vitu havikuhusu. Unakaa unapigania kitu ambacho hakina hata msaada kwako, hakina hata manufaa kwako. Waje kupambania familia hapa, sister anaendeleaje? Yani hujali chochote kuhusu sister. Unajali masuala ya ndoa ya watu. Basi sawa. Pole sana Leticia kwa kweli. Hivi unajua kuwa nilikuwa sijui kabisa kama unaumwa. Ndio maana nilikuwa nakutafuta hadi kwenye simu sikupati. Ukizingatia mimi nakuwa kazini, kwa hata nilikuwa nakosa time kabisa ya kusema kama nitoke nyumbani nije nyumbani kwenu kukuona, labda hivyo sikuoni siku nyingi mtaani. Pole kiukweli. Asante sana Janeti. Kiukweli nilikuwa naumwa sana. Hata simu sikuwa na nguvu ya kuishika. Nilikuwa naiona tu watu wanapiga lakini nilikuwa siwezi hata kuitumia. Ni kweli kabisa, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kama umeweza kutoka nyumbani kabisa mpaka umefika hapa na unatembea mwenyewe, basi hali yako iko vizuri. Kwani ilikuwaje mpaka ukaanza kuumwa? Nini hasa ilikuwa shida? Janeti, nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni asubuhi. Nimetoka zangu ndani, ghafla nikapata kizunguzungu. Baada ya hapo nikaanza kutapika. Na hapo ndipo nilipoanza kuwa weak. Mpaka sasa hivi unavyoniona, yani sipo sawa, ila namshukuru Mungu naendelea vizuri. Lakini kiukweli nilikuwa naumwa sana. Pole. Vipi lakini? Dawa si unatumia kama kawaida? Dawa natumia. Basi ni vizuri. Ndio maana umerecover kwa haraka. Vipi kuhusu kazini kwako? Umesharipoti hata siku moja kweli? Janeti, nadhani unakumbuka kuwa nitakiwa niripoti Jumatatu ya wiki hii. Lakini kabla hata Jumatatu yenyewe ndo nilipoanza kuumwa. Na ukizingatia leo ni Alhamisi, kwa hiyo siwezi kuripoti leo wala kesho. Lakini nimepanga Jumatatu ya wiki ijayo lazima nikaripoti shuleni. Kwa mapema sana nitakuwa pale na nitakuwa niko sawa. Basi sawa. Hata hivyo sio mbaya kwa sababu ulikuwa unaumwa, hujafanya makusudi yoyote labda kusema kwamba hujaenda kazini kwa sababu hujataka. Hapana, ulikuwa unaumwa. Lakini jitahidi sana Jumatatu uende kazini. Nina imani utakuwa umerecover vizuri kabisa na utakuwa umemaliza dozi yako, si ndio? Ndio Janeti. Lakini pia samahani, kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe. Janeti, nilikuwa naomba kama una viatu vya juu uniazime ili kusudi Jumatatu nikienda kuripoti kazini niende nimevivaa. Alafu nikishatoka shuleni mimi nitaangalia mazingira ya kununua. Kwa sababu siku ile ambayo nilikuwa nimeenda kufanya manunuzi yangu, kiukweli sikupata kiatu cha juu. Kwa hiyo ndo maana sikununua. Nilisema nitarudi lakini ndo hivyo nikawa nimeumwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniazime. Mimi nitakurudishia viatu vyako. Ni hicho tu? Hata usijali. Hata mimi mondani nilikuwa napea kama 4 kama sio 5 hivi. Vimenibana, havinitoshi tena. Kwa nadhani vitakufaa zaidi. Naomba tuende ukajaribishia then uchukue. Janeti, asante sana, Mungu akubariki. Lakini pia mimi nilikuwa nahitaji kimoja tu niazime. Sio kimoja tu, yani mimi vikikutosha beba vyote. Maana sina kazi navyo. Asante sana, Mungu akubariki kuwa na huo moyo. Aya, twende ndani nikakupatie. Sawa, twende.
tena? Hivi kaka, kwa nini sio mwelewa wewe? Hivi una matatizo gani lakini? Hebu ondoka bana, mume wangu yupo. Kwa nini unakuja hapa lakini na wakati nishakuzuia usije hapa? Ondoka bana, usije kumsababishia mume wangu matatizo, usiondoke. Hebu ondoka bana wewe kaka, una nini lakini? Nisikilize vizuri. Tena nisikilize kwa makini. Nimetoka mtaani, nimekuja hapa, ni chochote kitakachotokea basi sawa. Ikatokea mume wako amenizimisha, safi. Ikatokea ameniua hapa, safi. Nahitaji kuzungumza na wewe. Na sio wewe tu, nahitaji kuzungumza na mume wako pia. Tena mazungumzo ya muhimu kinoma noma, mshikaji wangu. Mume wangu? Unataka kuongea nini na mume wangu? Nimeshakwambia matatizo ya ndoa yangu niachie mimi mwenyewe, nitasolve mwenyewe. Kwa nini hutaki kunielewa wewe? Wewe una nini lakini wewe? Au una vidudu kwenye kichwa chako wewe? Nimesema ondoka, usije kumtafutia matatizo mume wangu akaenda jela, usije kukupiga bure. Hebu ondoka basi. Wewe kama ondoke, una nini lakini? Hutaki kuondoka si ndio? Sasa subiri nikuonyesha na mimi nimo. Nisikilize vizuri mshengengi. Nimekwambia nimekuja hapa nahitaji kuzungumza na mume wako. Kwa usiniambie kabisa taabu zako mzee, tutagombana. Umezoea kumbe? Tolo umezoea. Kwa ulijua kama leo mimi sipo, umekuja kufanya upumbavu wako na mke wangu nyumbani kwangu. Si ndio hivyo? Yaani nilivyo kupiga hapa mara ya mwisho hakujifunza. Hakuna elimu iliyoingia kichwani kwako. Si ndio? Nimekupiga na kigoda nusu la ufe. Ukatoka hapa mbio nyingi. Kwa hiyo nikaanza kupapasa kila muda, inaonekana kama vile unaona kama ni mchezo. Huu sio mchezo mzee. Na mke wa mtu ni sumu. Mke wa mtu ni sumu mzee. Na huu ni mke wangu. Sio umeelewa vizuri? Kwa kama wewe umezoea kuchezea wake za watu, sio mke wangu. Inabidi wewe nikuonyeshe wewe wa mfano wewe. Itabidi nikukatakate hiyo miguu ili usije tena nyumbani kwangu kuja kucheza na mke wangu. Na ikiwezekana twende hata mahakamani, ikiwezekana mimi nikafungwe jela kwa sababu unavyoonekana wewe, lengo lako ni mimi nikafungwe. Ngosha nisikilize. Sio kufungwa. Yaani twende tukafungwe. Mzee, nimetoka mtaani mpaka nimekuja hapa, mimi nimejami kwa chochote. Utakachokitaka chochote kile. Ukitaka mimi nipasue ubongo, basi dole. Ukitaka unitoe utumbo, basi dole. Nitotoe hapa kimavi mzee wangu. Nataka unielekeze kitu kimoja. Unafanya yote ni kwa sababu ya tamaa zako binafsi au ni kwa sababu ya kosa kumwisi mke wako kwamba amekuchiti na mimi mbupu mfupa? Oya. Una mazoea sana wewe. Una mazoea na una mdomo sana mzee. Inavyoonekana wewe una kishimbe sana, na kishimbe chako wewe sio cha Kisukuma. Cha Makonde sio ni wa nini? Inabidi wewe nikukata miguu. Na kwa mara nyingine usiweze kuja kufanya upumbavu wako na mke wangu. Sasa leo sichekeshi. Ngani ingie ndani, nichukue panga nikatekate miguu yako mshenzi wewe. Pumbavu kabisa. Kakangu, nakuomba ondoke. Nakuomba uende, nionee huruma, mimi ni mtoto wa kike. Sitaki mume wangu akafungwe, na kuomba ondoke kakangu. Nakuomba, niko chini ya miguu yako, ondoka nyumbani kwangu. Naomba ondoke kakangu, mimi sitaki kesi. Sitaki, naomba ondoke. Ondoka basi kakangu. Naomba ondoke, nionee huruma, mimi ni mtoto wa kike. Mimi chukulia tu kama mimi dada yako, ondoka. Naomba ondoka nyumbani kwangu kakangu, ondoka nakuomba. Yuko wapi? Yuko wapi? Kwa nimeingia ndani kuchukua panga, umemwambia ondoke. Si ndio? Kwa umemwambia ondoke, umemfukuza. Wewe. Inavyoonekana mmenizoea sana wewe na wewe mpumbavu wako. Na mimi siwezi kuzoeleka hata kidogo. Farida, mimi sio kunizoea wewe. Kwa sababu inavyoonekana wewe hauwezi kusikia. Kuembela ngoda kumana mimbo. Yaani hakuna mtu anaweza kukuimbia wewe ama akakwambia chochote kama wewe huwezi kusikia. Wewe. Mimi sio mchezo nimeshakwambia. Kama unataka kucheza drama, kacheza na mpumbavu wako, inawezekana utoke nyumbani kwangu ukafanya ujinga wako huko. Ukienda kufanya ujinga wako ukiwa nyumbani kwangu, itabidi nikuumize. Nitakupiga wewe, nitakukatakata mapanga, nitakutoa utumbo mpumbavu wewe. Na nimeshachoka mpumbavu wako. Na huyo mpumbavu wako nikutana naye popote pale, itabidi nimkatakate miguu ili asiweze kuja nyumbani kwangu ama msiweze kukutana na sehemu yoyote ile. Maana inaonekana amenizoea na huu ujinga inaonekana wewe ndio umemfundisha. Shenzi wewe. Endelea kufanya mpumbavu wako, hili panga nitakumalizia kichwani. Na kesi yoyote na usijinyi wawili utaibeba wewe. Kwa hiyo unapaswa kujifunza na kuweka akilini hiyo. Mke wangu. Hey. Mume wangu. Tangu juzi nakwambia mama yangu ni mgonjwa.
tena amelazwa, lakini hata haujali. Nimekuambia naomba hizo pesa nimpatie, lakini hata hujali mume wangu. Kwani mpango wako ni nini? Lakini mke wangu, unajua fika kwamba mimi nakuelewa sana na wala sikupingi. Kwa kama mimi sikupingi kuhusu swala pesa, mimi lazima nikupatie, na nimeshakwambia fika kuwa nikitoka nikienda mtaani kufanya issue zangu narudi na pesa hapa. Kwa nikirudi na pesa mimi lazima nikupatie. Nafikiri sikilizia jioni lazima nitakuja na hiyo pesa. sawa, nakuelewa sana mume wangu, lakini naumia pindi ninapoona mama yangu anaumwa. Tena yupo serious sana. Alafu mume wangu ni kama unanipuuzia. Okay, tufanye hivi. Unaweza ukanipatia basi hata kiasi kidogo tu, nusu ya hiyo hela nilokuomba. Nitashukuru pia. Mke wangu, kuhusu mama, maumivu yake ambayo wewe unayapitia, mimi pia nayapitia vile vile. Kumbuka mimi ni mume wako na tumeshaungana kuwa mwili mmoja. Na kama mimi na wewe ni mwili mmoja, maana yake maumivu yako na maumivu yangu pia. Sawa? Na nadhani kuhusu pesa mimi lazima nitaclear. Nimeshakwambia. Kwa hiyo basi kuwaza na kubaki unalia muda wote utajikuta unaanza kuumwa. Subiria jioni, mimi lazima pesa nitakupatia. Sawa mamangu? Wewe unasema hiyo pesa unataka kupeleka wapi? Pesa? Mume wangu, umemwona mwanamke anachoongea? Kwa hiyo anamaanisha kwamba mimi pesa kuna sehemu nataka nipeleke. Naonekana nataka kunipanda sasa kichwani. Wewe kwani hela inakuhusu nini wewe? Kwani lakini hapendi amani yangu mimi? Na kwani hapendi nikiongea na wewe anaingilia katikati? Wewe, mimi mbona nilisikia kila kitu? Wakati unaongea na mimi nilisikia kila kitu. Kwa hiyo hapo cha kufanya, mwambie huyo mwanamume wako hiyo pesa ambayo unamuomba kupatie, mwambie unaipeleka wapi? Apeleke wapi? Hivi Farida, una shida gani wewe? Yaani hupendi kuona mimi nikiwa naongea na mke wangu basi tukawa na amani. Sasa unapoongelea mambo ya kupeleka pesa si kupeleka wapi? Wewe nakuhusu nini? Kanoni, mwambie mwanamke wako akwambie hiyo pesa ambayo anakuomba anapeleka wapi? Kwa sababu mimi nilisikia kila kitu kipindi anaongea na mimi nimemsikia mwanzo mwisho. Kwa hiyo wewe mwanamke wewe cha kufanya, mwambie huyo Kanoni wako ambao unamuita mume wako kila siku, hiyo pesa ambayo unamuomba unaipeleka wapi? Kwa hiyo unaibiwa. Farida, unajua unataka kunizoea sana wewe. Una mazoea sana. Na unapenda sana kumwongelea ujinga mke wangu. Sipendi hiyo tabia yako. Kwa hiyo ukinikuta niko naongea na mke wangu, upasi kutia neno lolote. Kaa kimya, na nishakwambia wewe unakaa kimya. Usiingilie. Anapeleka sehemu yoyote hiyo pesa au anafanya kitu gani? Acha. Nisinaitwa mimi. Mimi ndo kidume cha nyani. Kwa kama mimi ndo natoa pesa natafuta mwenyewe na nampa mke wangu anaenda kutumia. Sasa unataka pesa zangu atumie nani? Kipindi ambacho wewe hujazingua, nilikuwa nakupa pesa zangu natumia. Unafahamu hilo? Umetumia sana pesa zangu. Kwa hiyo sasa hivi acha mwenzako naye atumie pesa. Kwa kama mimi ndo nayetafuta pesa, acha endelea kudambua afanye chochote anachojisikia. Lakini wewe upasi kutia neno lolote kwenye pesa zangu. Pesa nitampatia. Basi sawa baba. Mimi cha muhimu nishakwambia kwamba hizo pesa zako ambazo unataka kuzitoa unaibiwa. Na kingine, mimi sasa hivi natoka naenda zangu sokoni kuemea. Nenda. Sasa subiri nini hapa? Sawa, mtajua wenyewe. Mungu, yani hiki mwanamke kinanikela. Sasa hapa kinachokuwa anakuja kuongea nini lakini mimi anapenda kuingilia mambo yangu lakini. Usijali mke wangu. Usijali sawa. Kuhusu swala la pesa mimi nitakupatia. Na wala sijabadilisha msimamo wangu. Kwa hiyo maneno yake yote yameingilia huku, yametokea huku. Kwa hiyo yasianze kustress kabisa. Na kama ni mpango wa pesa ama mpango mwingine wowote, nitahusika nao mimi mwenyewe. Hawezi kuhusika yeye. Kwa hiyo usianze kujipa stress, unaanza kulia, mwisho anza kuumwa, nianze kuhangaika tena kupeleka hospitali. Sawa mamangu? Twende ndani sasa. Nalia mwenyewe. Mlimbwende huyo. Sikia basi. Farida nisikilize basi. Farida naomba unisikilize. Tena naomba unisikilize kwa makini sana. Hivi kwa nini kila tukipanga mpango huwa unaupindisha? Na kwa nini kila nikikuelekeza jambo unakuwa unielewe wala uniamini mzee? Mimi nilishakwambia na mimi tushirikiane ili mradi mume wako aamini kwamba wewe hujamsaliti, hujatoka na mimi. Hata Mungu anajua kabisa na kila kitu kiko wazi. Lakini kwa nini kila tukipanga jambo unakuja unalipindua? Hasa unakuwa na mipango gani? Na unakuwa ndo maisha gani mzee? Kwani na wewe una nini labda nikuulize? Kwa sababu nimeshakwambia usinifuate lakini hutaki kunielewa. Kwa nini? Afu mimi na wewe nyota zetu hazijaendana kakaangu.
Na hicho kitu ambacho umeniambia nifanye, nimejaribu kufanya lakini nimeshindwa. Nimefanya tu kidogo, nimejikuta nimeharibu kila kitu kwenye ndoa yangu. Kwa hiyo basi, nimeshakwambia acha kunifatafata, tusizoeane. Nisikilize Farida. Haijalishi nyota zetu zinaendana au hazijaendana. Hapo ninachokizungumza juu ya mpango ambao tunakuwa tunapanga afu unakuja unavurugua. Alafu kitu kingine, mume wako angekuwa anakupenda kwa kukuthamini, mpaka sasa hivi angekuwa kashafanya maamuzi. Yaani mpaka sasa hivi angekuwa kashakusamea na ushauri katika ndoa yako na ndoa yako iko fresh kabisa. Lakini huenda kuna mpango wa kando ambao mume wako anaufanya, ambao unamzingira, ambao unaufanya juu chini asikubaliane na matokeo mzee. Lakini kwa nini ndio tunapanga jambo ambapo dakika za mwisho kuja anazingua? Na maamuzi kabisa nilikueleza kwamba je, uko tayari kuingia miguu yote miwili katika mpango? Ukasema ndio. Na kawaida kabisa kufanikiwa ipo hivi. Ukiamua kufanya jambo lolote katika maisha yako, basi usilikatie tamata kama itatokea kitu gani kile. Dakika za mwisho nakuona mwanangu unakuja na uziopo. Hebu fanya juu chini turudi katika mpango na kila kitu kiwe sawa mzee. Naomba nisikilize vizuri. Unamwona mume wangu ni kati ya wanaume ambao wana misimamo mikali. Kwa hiyo basi yule akishakasirika amekasirika, akishikilia jambo amelishikilia. Mume wangu namjua mwenyewe, na ndio maana nikakwambia hivi, kaa mbali na mambo ya ndoa yangu. Nitayasolve mwenyewe kwa sababu mume wangu mimi ndo namjua, kanioa mimi, toka tupo kwenye mahusiano namjua vizuri. Kwa hiyo achana na ndoa yangu. Kaa nayo mbali kabisa. Au vipi mume wako kumbe unamjua, si ndio? Kwa mume wako amekuwa mtu wa misimamo kama vya dofuicha au amekuwa kama nani mwanangu? Nisikilize. Kwa kuwa kila nikikuelekeza wewe hutaki kushirikiana na mimi, basi mimi nitafanya mpango chini kwa chini. Yaani nitahakikisha nafanya mimi mwenyewe yani. Yaani nitakuwa nafuatilia chini kwa chini mpaka nihakikishe mume wako namnyoosha. Na sio kiasi unakuwa mtu wa kutesa na kunyanyapaa. Wewe unataka kushirikiana na mimi, basi mimi nitashiriki mwenyewe afu nitafanya kila kitu kitakuwa dole tu. Bado nataka kufuatilia, si ndio? Sawa. Lakini hakikisha kitu hiki kimoja. Hakikisha unavyofuatilia hauumizi tena mtu mwingine kama ulivyoniumiza mimi. Hili shangazi vipi hili rafiki yangu hili? Sasa unajua mshangazi mwingine mwanangu, unaweza ukatomea wewe moyo wako kabisa ukaunyoosha wewe mradi uje ulisaidie ili mshangazi rafiki yangu dakika za mwisho anakuja na zingo. Mshenzi wewe. Hivi wewe, nimeongea mara ngapi nawe kuhusu mapishi ya chakula humu ndani? Nimeongea mara ngapi na nimekaa mara ngapi kufundisha kupika chakula humu ndani? Umenifanyia nini? Umepika nini kule jikoni? Au uliambiwa ukipika chakula vibogoe humu ndani ndio unakuwa umewini mwenyewe? Haya, pilau gani unalipikia kule? Lakini dada, bwana nishakwambia mimi pilau la nazi wala nisumbua sana, ndio maana nikwambia je unisaidie. Nikusaidie? Kwa hiyo umetoka kwa kwenu Singida, umetoka kwa mikoani, umekuja hapa nikusaidie kazi, si ndio? Huo mshahara unaolipo tunalipo wote. Nikusaidia kwa kipi labda? Nisikilize wewe mpuzi. Kwenye nyumba yangu mimi hamna mzao ovyo ovyo, hamna mapishi ovyo ovyo unaoniletea humu ndani. Sasa nisikilize, hamna chakula kitachomwagwa leo. Leo mguu wako mpaka jikoni unaenda kumaliza chakula kile. Lakini dada nishakwambia pilau la nazi wala nishinda. Alafu sisi kijijini kwetu hatutumiagi nazi kabisa. Alafu naomba unisamee. Nisikilize wewe, kwangu hamna msamaha na sijaisamea upumbavu kama huo. Lakini Aunti Kindege, mbona kasha kuomba msamaha? Nisikilize wewe. Yaani katika mtu ambaye sitaki azungumze chochote humu ndani ni wewe panya. Yaani sitaki kunyanyua mdomo wako hata kuongea neno lolote lile. Maana kukataza kupita kwenye njia zangu. Sasa uendelea kunyanyua huo mdomo au sogeza hata mguu wako nikuonyeshe. Oya hivi ninavyoongea mimi na wewe jikoni na unaenda kumaliza chakula chote kile. Mpuzi wewe. Yaani twende huko. Yaani sogea huko.